Gavana wa Nairobi, Bwana Sakaja, fanya kazi venye unafanya hiyo kazi. Fanya kazi Sakaja, fanya kazi. Na bado fanya kazi. Walituambia vizuri, hawakupigia mtu wa ODM ama mtu wa Jubilee ati wako wanataka Raila Amolo Odinga. Sio mko anapenda Raila Amolo Odinga. Sakaja, bila watu wa Nairobi. Shikao. Binao. Kwanza Kikuyu weka ndani bwana. Okay, nani? Nuru aje kabila bwana. Mr. Speaker. Kama mjaluo aongoze Mr. Speaker. Mr. Speaker. Unataka kuambia Nuru Kanga ni best yangu. Nataka nikwambie kitu. Kitu ya kwanza mambo ya ukabila. Ukabila ni umaskini. Mimi si maskini. Na tukisema tukiwa kwa sel watu atuulize ati wewe ni kabila gani? So mambo ya kabila, mambo ya Kikuyu, mambo ya Jaluo, mambo ya mume tuachana nayo. Sisi wote ni wa Kenya. Sisi wote ni wa mama mmoja. Naendelea. Unajua sasa hao wengine Johnson Kongoko wangu. Sakaja. Fanya kila kitu Nairobi. Uleta baka boat. Mimi kama Omosh nitakuja. Mimi ni Mjaluo regional. Boat najua iko Nairobi. Raundi tunajua ni uvuvi ama ni uvuvi ama uvuvi. Raundi kuna maji. Sakaja ameletea boti Nairobi. Sasa samaki toki Kisumu iko Nairobi. Sasa bwana Sakaja, mimi kama Omosh, hiyo ni maoni yangu kama Omosh. Watu wa Nairobi hawako wanataka Raila Amolo Odinga. Wenye walipigia Sakaja hawako wanataka Raila Amolo Odinga. Juu waliona picha ya mtu wa Jubilee alikuwa Azimio. Wakasema sisi hatutaki Raila. Oh, hatutaki mtu wa kuchaguliwa. Ati sisi hatupangwingi upande wa governor. Ati mimi nitapiga Raila mrudinga kura, lakini governor nitapea mtu wa UDA. Sasa hii mtu wa UDA anatupimia mahewa. Sakaja, bila hasla ya Nairobi, venye William Samoei Ruto ana deal hustler ya wa Kenya. Ile kitu ilikuwa ichebuka. Nitakupiga. So tumeona vitu Sakaja anafanya. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano hapo na hapo town, tulikuwa tunatolewa mbio. Ati mnaribu mali za watu. Hatutaki maandamano. Kumbe town mpaka na panga. Niliona mpaka mapanga. Sahi Sakaja anaongeza bei za vitu. Atiendeni muongee watu wa Jakaranda, endeni mtetee. Maumbwa nyinyi. Maumbwa nyinyi. Amoyo kama mnatupima akili. Ati vitu zikipanda tuende maandamano. Vitu zikipanda Jaluo. Alipandisha unga akashukisha ingine akaongeza ingine tena. Ruto akiongea bei za mafuta Jaluo. Maandamano Jaluo. Tunasema raundi hatutakubali ujinga kama huyu jamaa anakoka mwanadamu.